都来自争吵，太多的小李子闹，让我不敢随便微笑。Yes, yes, yes, yes. Haya basi tena ni mwendo mdundo tunazidi kuchana mbuga. Tunazidi kuchanganya miguu baba na kutimua vumbi. Yes, sir. Basi ni katika sehemu ya pili dule lazidi kusonga mbele hili pa. Wanaita Wing Chungu, mashine ya kazi hapa. Nikisema Wing Chungu nafikiri unaelewa kwa haraka sana, kwa sababu ilitumika katika ipimani sehemu ya kwanza na ya pili. Ni style ambayo inaitwa Wing Chungu. Yaani Wing Chungu manake ni mdomo wa mbuni, unakudokoa mpaka mwisho. Jipange uone. Basi katika sehemu ya pili hii hapa inazidi kuchana mbuga, tukiwa safi classic ndani ya Singida. Tunawanyeaje? 0761125573 namba za mwana mbamba, sauti ya Simba, sauti ya Tanzania. Tunazidi kusonga mbele bila shaka. Hebu twende kazi. Ila tuko na mkali huyu hapa. Wanamuita bada film industry. Hakuna kupoteza wakati mzee. Pale pale tulipoishia ndipo tunazidi kuunganisha kitu. Kumbuka ni sehemu ya pili inaanzia hapa. Wakati binti anashtuka, anasema fungua mlango. We Miss Nine. Tefo? Hey, brother zangu, uko salama? Binti, baada ya ajali nzito ya gari, amekuja kushtuka na kuta yuko ni sehemu ambayo yeye hajakuepo mwanzo. Tefo? Auliza niko wapi hapa? Ngoi ka hapi na. Eti nauliza niko wapi? Hapa uko Zeng Zang Tangi Fo Shangi. Kam lan hao kui le? Xie jie. Eti Lamu iko wapi? You, Miss you uko salama? Umenishtua eti baada ya kupigiza kichwa chako kwenye ustelingi. Eti nimepoteza ufahamu. Kwa nini? Mbona mimi sikumbuki? Na mimi sikumbuki. Lakini nitakumbuka, ila nakumbuka tatizo lilotokea mpaka kuwa hapa. Sio ndo ulikuwa ukiendesha gari? Sasa yoni biao na waangalia tu. Asema Dr. Limu nyumbani kwake hapa. Aha. Hapo sasa nimeelewa. Basi ijalishi ulikuwa wapi unafanya nini, lakini sasa uko hai na mzima. Ni jambo la kushukuru Mungu. Basi we miss you, miss, wanamuita miss you. Yani yu kwa kichina ni tisa, ndo maana wanamuita miss nine. Basi kapa utulio upate madawa. Najua umetoka huko Shanghai mpaka hapa ni mbali. Kwa hisi tumekuja Foshani? Inamana wamesawa hata wamekuja Foshani. Eti kwa nini tulikuja Foshani? Eti kwa nini tulikuja Foshani? Wao wanamuuliza wote ujamaa yu ni biyao. Nimekumbuka. Tulikuwa tunatembea tembea tu, tunazunguka. Sindio eh? Tukasafiri tukatembea, mpaka Foshani. Hivyo ndivyo ninavyokumbuka hivyo. Au labda tulikuja kukuona wewe. Sasa ndo tatizo lenyewe. Hicho ndo kilichotokea. Sawa. Unahitaji kupumzika. Kwa sababu hapo ulipo uhitaji chochote, unahitaji kupumzika kwanza. Mimi nakwenda zangu kupumzika na mimi. Haya, usiku mwema, usiku mwema. Usiku mwema Master Zange. Wanamuita yeye ni biao kama jina la umaarufu. Niliogopa sana maana nilijua umepoteza kumbukumbu. Ah wewe, usijali. Nakumbuka kila kitu na vile vitu muhimu vyote navikumbuka. Kwa hiyo ulikuwa unamchezea mzee wa watu eh? Ruje. Ruje. Anasema leo lazima nimfundishe somo upumbavu. Master, acha sasa. Wewe kila saa unataka kuniambia nionyeshe nini? Huyu ni mwanangu, yuko wapi upanya? Yuko huku garden. Ruje. Ruje. Ligisi ya gapi sio mngam la. Anasema huyu pumbavu huyu B huyu anamuita B. Taki kwa timu yote. Asa msimo simpige sasa, nisikilize kwanza.
Nafikiri kwamba Master B kuna vitu vidogo tu ambavyo alikuwa vinavyomsumbua pamoja na utoto. Basi mimi naomba usimpige, maana atakuja kuwa mwasi wa mpendwa baba yake. Sasa nataka nifanye nini? Huyu panya huyu kila siku analetea ujinga mimi kwenye nyumba hii. Kwa kweli siipendi kuendelea kupoteza heshima yangu pamoja na samani ya vitu nilivyovikusanya kwa ujana wangu wote. Mjinga huyu yuko wapi? Nisikilize Master. Usimpige kijana wako. Namjaribu. Luje. Sasa chalia pigi magoti, watu wetu mpige magoti, wameandaa na bakora. Yeye ndo kashawishika wakati baba amekuja. Mnafanya nini hapa garden masaa yote? Baba, tulifanya makosa. Kwetu kwa hapa kwa ajili ya kusubiri adhabu. Kikweli yule kijana ambaye anaitwa hii ndiye alifanya makosa yeye, lakini lange alikuwa yuko ndani. Akaja kumchokoza mwenyewe. Kila mtu kimuuliza, baba ni kweli? Alimfuata ndani Master Liang B alikuwa amekaa amejificha kabisa. Kwa hiyo wote tunasema kwamba Dr. Liang anatakiwa kuweza kusamewa. Mwambie basi huku utafanya tena. Mimi sijakosa. Tena anasema hajakosa mbele ya babake. Sasa Master B naweza useme utafanya tena. Kwa nini niseme ni sitafanya tena wakati sijakosa? Mimi sijakosa mimi. Ate, yule leje da da gowe wa. Baba, kama utamwadhibu huyu mtu, basi nianze mimi kwanza. Anakumbuka miaka iliyopita wakati yeye alikuwa kuna ujana wake na yeye. Asema kwa nini napambana kila siku kwa barabarani? Asema baba, kwa nini nionewe? Mtu mwingine anaonewa bila hatia na mimi nina uwezo wa kumsaidia. Pumbavu, nitakufundisha somo. Sikio nataka kumpiga watu wote wakainamuinamia. Kwa hiyo ina maana huyu mtoto wake huyu kachukua ile nyota yake ya ujana wake. Kwa hata kwa babake alikuwaga hivyo hivyo. Anakumbuka kijana Master Zang huyo. Amebeba nyota. Sasa unafanya nini? Nasikika sauti huko. Jamani, watu wengi sana. Miss nani? Kwani kuna nini hapa? Miss akawa amevamia tena ile adhabu. Amna? Master anatoa heshima tu kwa vijana wake. Jamaa ameshika bonge ya rungu yani. Anasubiri kupigwa na hii rungu. Hii nini? Hii sikeni. Hii sinaua kabisa hii. Kweli baba, kama utakuwa unapiga watoto wako na hii rungu, manake umepoteza huruma kwenye moyo. Hii yani haifai kabisa kupigia mtoto. Kuna njia mbili tu za kumfundisha mtoto. Mtoto wa miaka 10 mpaka miaka 20, kuna namna ya kumfunza. Kwa mfano, mtoto kianza kumchukia akiwa na miaka 10 mpaka 14, wewe utakuwa ni muasi wa familia. Yaani huyo mtoto kuna siku atakuchukia na ataondoka nyumbani. Namna ya kumfundisha mtoto wako mwenyewe wakati wa makosa ni kumwangalia kwamba yeye anataka nini. Kuna plani nzuri za kumfundisha mtoto. Una maana? Hani na maana hivi. Na maana yana maana kwamba heshima, ili mtu aweze kuwa na heshima, basi na wewe lazima uanze kufanyaje? Kumheshimu kwanza. Kwa sababu mtoto mdogo hawezi kujua kwamba hii ni heshima kama hajaheshimiwa, au ni ubaya kama hajadharauliwa. Kwa hiyo lazima apewe kwanza heshima, ili ajue kwamba kuna heshima anapewa kwa angali akiwa mdogo, ili atakapoanza kukua agundue kwamba hii ni heshima, hii ni dharau. Master, sasa hebu zungumzia watu kuhusu kuwapa adhabu ya madawa. Sema hiyo ni pointi. Waandike madawa kopi, yani kopi mpaka wakome yani. Basi kila mtu atakopi vesi za kutosha, mpaka watakapomaliza ndo nitawapa msamaha watu. Ndani ndo nitakuja kusema neno yani. Sasa. Sasa baba, mambo ni mazito. Asema Master Kaye. Wewe unacheka nini sasa na wewe? Asema pana, mimi ninawacheka wale tu wenyewe jinsi walivyo. Eh bwana, hatari sana. Sasa hapa ni mtu na kaka yake, huyu ndio mkubwa huyu. Afu hapa mwenye miwani ni mdogo. Huyu mwenye miwani anaitwa Chung na huyu mwingine anaitwa Liang B.
ambaye anaangalia nini huko. Sasa amefungiwa ndani, yani hamna kutoka. Sasa amemwambia bu njoo bro. Angalia kule kuna njia. Sasa nini? Nataka unitoe nje, mimi nitakaje ndani? Ni mwendo wa kumpandisha chali juu. Sasa nikihesabu hadi tatu. Unakimbia haraka unanivuta, sawa? Moja, mbili, tatu, twende. Vuta. Anataka mpandishe juu kwenye pando, anamtoa hivyo. Ni mtu na kaka yake. Kaka ni msomi, mdogo wake ni yani ni mpiganaji anafinya huyo. Nimechoka wewe. Ah, akamrudisha mpaka downi. Akazuia hapo ngoma hiyo. Kaka nivute bwana. Menda ntoke nje, vuta. Akafunga kwanza hapo kwenye nguzo. Akaanza kubiringita kimtindo ili ampandishe mdogo wake aondoke. Akatanua na nayo. Tumefanikiwa. Niangalie sana mimi. Wewe ni kuandika bana. Wewe ni kuandika na kusoma, wewe ni wa ndani yani. Haya njoo. Basi jamani, cheers kwa Master B. Wametoka mzee wako na watu wao huko nje wanapiga kinywaji. Lazima niwashukuruni nyote kwa kupambana kwa ajili ya kutaka mimi nisiazibiwe na baba. Lazima niwashukuru kwa kila namna yani. Basi hakuna namna. Kila mtu alikuwa na raha sana. Mwingine anasema jamani, wewe sasa hivi utaitwa Dr. Liang eti. Au unataka uitwe Master Liang? Afu tena nijiigiza mimi kama muoga eti mbele ya dingi. Wewe jinai? Unajua muda mrefu sana sikuwahi kuingia katika ile michezo ya competition martial arts skills kung fu. Basi mimi naona wakati huu ni wakati wa kutulia kwanza, kwa sababu wewe si unataka baba yako akufundishe Wing Chun. Azama mimi sio maana ambaye nilikuwa nikizungumzia hiyo. Bali baba yangu hata mimi mara nyingi amekuwa kiniweka pembeni. Babake huyu ndo msaidizi wa mwalimu ambaye ndio daktari katika ima hii ambako ndio bwana yeye ni biao Master Zhang. Wanazidi kugonga mishkaki tu ambaye ndio afanya kazi sasa wa hiyo kliniki au hospitali hiyo. Mimi naona walimu wote wa ngumi hapa foshan ni matajiri. Maana yake ni kwamba ukijua kupigana kidogo tu hapa unakuwa tajiri. Sasa hapa umeongea kitu. Unajua mimi maono yangu hapo kwenye kufua tu namna hii yani yo. Yaani maisha yangu na namna zangu zote ziko katika hali ya kupigana tu. Ambia ukipigana utaadhibiwa tena. Ambia bro. Bani, mimi naona mko sawa. Mimi sio waoga kama nyie. Mimi mtu akinizingua namuonesha mimi ndo Liang B. Namfinya. Angalia lakini sio kujitakia. Matatizo na mabaya mwenyewe kwa baba yako. Wewe unaenda? Mimi si nisha panisha nishamaliza kazi zangu. Kwa hiyo ndo narudi wa kwanza nyumbani. Ah, tulia niwachomee nyama nyee. Mimi sijui itakuwaje huko nyumbani bana. Watu wote wameondoka. Sijui mimi itakavyokuwa. Master, pata koti kidogo. Usiku umekuwa mrefu sana huu. Miss Nine, umeshampatia blanketi lingine? Asema kuhusu Miss Nine usijali. Nimeshaandaa kila kitu ana. Miss Nine, amefanana na yule mistress wako. Mke wako alifariki. Umesahau? Asema yule alishafariki. Tena miaka 18 iliyopita. Sitaki kukumbuka kwa maana ni sawa na kukuangua na kisu kidonda ambacho kilingali kupona kabisa. Mites amekufa miaka iliyopita. Lakini Master, lakini huyu B
你都好应该为自己打。Amekuwa kwa kiasi cha huyu binti ambaye kuonekana yuko naye sawa. Wewe unasemaje? Maana bisa sasa hivi amevitosha kwa maisha ya kupumzika mwenye ndo mkubwa. Asema pumbavu acha aishi mwenye maana mpaka sasa hivi bado ana adabu. Labo, ha? Ako nita kusema utamtaftia mtu ama labda wewe utaendelea kuishi vua kibachela. Tong, kuna namna ambayo natakia uweze kutizama maisha. E jinsi ya navyokuwa. Master. Kikweli mimi, acha niongee serious. Kwa hiyo nataka kusema, unataka kutafuta mtu ambaye atakufurahisha. Mtu ambaye atakayefanana kwa ajili ya kumtizama mwanao. Maula. Ah, usijisumbue bwana. Wala sina loazo. Sasa maana yako ni nini? Kama mimi Tracy amekufa, utaki mko, utaki mke, unataka nini? Bana mimi, nataka nirudi mayani mimi. Angalia, lazima utizame nafasi bana. Asema leo ulikuwa na bahati mbaya sana. Yani baba kumpata mtoto kama wewe ambaye anakumbuka kurudi nyumbani. Da. Jamani kesho. Master B. Asa vipi kuhusu ka favor? Kanini? Unajua tuliingia batatizoni eti. Jinai? Mafan. Kila mtu yuko salama, huyu aliumia hapa, huyu akaumia pale kwenye ile balaa ambayo lilidumu kwa muda mrefu kidogo. Oh, let's go bang, let's go talk ama. Mai a big deal. 你出面就梗係好啦,但萬一得罪咗嗰班地主,咁就難仔不佢哋阿爹幾十年嘅生活咯。你想我點啊? 西南仔北他們說如果迫使要方便的話呢? 是,巴士 hakuna swala kushangaa sasa ni wakati wa kujipanga ambia silver 30 inaitaji sisi maana hatuna hela sisi jamani takia kwa taftia silver dola 30 silver dola basi nitawapeni kesho tunashukuru kaka B, Master B Master B hela kama hizo anazitoa wapi sasa anawambia tawapatia siku ya kesho Eti chung Yon nini Mana unamanisha Utamaliza usiku Asima nitamaliza Vile nitakavueza Hame mini konawe kila siku hapa Lakini mi siwezi swala la kopi Sasa fanya mpango basi Kwa na kopi zako Utansaidia kukopi pia utazikopi Jamaa anaondoka hivyo, yani kama kawaida ikifika namna namna muda ambaye anafungiwa ndani, anatoroka nje anaenda kukaa na wenzake kule, anatengeneza mambo yake. Sasa washikaji walimuomba hela. Walimuomba hela itakuwaje sasa katika hali ya kuwapa wenzake hela? Haya. Sasa akawa anasoma ramani namna ya kuwapatia wenzake pesa kidogo. Akaingia mpaka ndani kwenye mabegi ambayo yanahifadhiwa hela huko mabegi ma briefcase maalum haya basi akaanza kuhesabu kile kiwango ambacho alikuwa anakitaka kuanzia muda uliopita cheki kiwango hicho kimtindo lakini ghafla akuja mwalimu ambako ni msaidizi katika kliniki Asema kliniki inaendelea vizuri lakini malipo ya wafanyakazi na madawa hayatoshelezi kuongoza hii kliniki. Yaani balance ya akaunti sijui ikoje kati salika shachukua silver dollar 30. Asema kiukweli inakuwa kama mara nyingine sijui niseme nini. Hela zitoshi kabisa sijui hela zinakwenda wapi. Wakati chali tayari kashachukua dawa. Asema vipi? Hiyo ni malipo ya mwezi huu. Asema hapa imeandikwa silver dollar 30. Anasema pindi mtu atakapowasili hizi silver dollar 30 nitakwenda kuwakeshia wa jamaa akatia sign kabisa kwamba swala la silver dollar 30 liko tayari.
Hayo tutalipa watu kwa mwezi huu bwana. Haya, asante mkuu. Sasa malipo yamezidi kupungua yani kwa kiasi kwamba pesa zimekata kabisa. Lakini chale anakuja huko anawalipa wa jamaa kinamna, anawalipa. Ambia vipi nimeteseka sana kwa malipo eh? Haya bwana Master B. Kwaheri bwana, kwaheri. Basi wanaondoka lakini tayari wameshachukua sehemu ya malipo yao kidogo. Master B anasema silver dola 30 ni pengo katika clinic ya Dingi, lakini ndio washikaji wanataka wapate hiyo pesa. Itakuwaje sasa? Kuna mtu anaitwa Seven, ambaye Seven lisani vipi bwana? Lile deni ambalo ulikuwa ukidai, nafikiri ni wakati kukulipa deni. Nafikiri wakati mara zote nimekuwa tukilipa madeni, sasa deni tumeshalipa ili hapa. Ameleta pesa alikuwa anadaiwa na hao huku. Basi uliweka ahadi bwana. Na ni vizuri kama umeweka ahadi na umelipa deni. Utakuwa ni mtu wa kuaminika yani, trustworthy man. Na nitakufanyia chochote sana. Na ukitaka pesa kwangu kidogo, nitakupa na siku tatu nitakuachia huru katafute wa kunirudishia. Come on. Basi na wewe chukua pesa mkarudishe zile ambazo zilikuwa zimepotea. Wacha bana wewe mpole. Hii pesa mimi nilikuwa nataka bana, wakati mwingine Seven. Poa, wakati mwingine. Wakati ni wako lakini kumbuka. Haya, kwaheri kwaheri. Baada ya kutoka kule kwa mkali bwana Seven, sasa wanarudi wakiwa wanapita pita huko kizungumza hapa na pale. Anasema si unajia kesho wese. Hii masuala la kesho kwa bai itakuwaje kwa B? Anasema mimi nitamdanganya B. Yeah. Lazima tupige kamari tupate hela ili tujue jinsi ya kuweza kufidia mapengo ya hizi hela. Sasa B alipokuwa anataka kutoka nje mara anamuona Dingi hapa, alafu Dingi alimfungia ndani. Sasa Mungu wangu moyo nusu upasuke. Mzee yule, basi master vyote viko tayari ambavyo ulitaka ni viset ya wewe, sawa sawa, hakuna kitu kinaharibika. Mpaka sasa hivi mkali ambaye ndo master mkuu hajaonekana bwana Sam wangu, hajulikani mahali yuko mpaka sasa. Nakumbuka mashine bado inazidi kusonga mbele na binti ametoka Shanghai na sasa yuko fushani uso kwa uso na mkali. Hajulikani itakuwaje eh, lakini anamwenda Miss 9 ye. Mbele mbona uko hapa kama unajificha? Ni B, wanamuita B bwana Liang B. Asema nimeboeka sana huko ndani. Kwa hiyo nataka nitoke nje kidogo. Kumbuka huyu mchumba ni kama baba anamsarandia hivi, alafu na chali naye ndio hivyo tena. Naye anamvizia vizia. Sasa sijui itakuwaje bwana. Ni kamtindo fulani ambako akaeleweki eh, kwamba balaa hili linakuwaje ndani yake. Kumbuka mashine zidi kusonga mbele, ni sehemu ya pili ya dude hili hapa. Wanaita Wing Chung. Ni pigo na mdomo wa mbuni huo. Baba eh. Mambo yanazidi kuwa mazito kabisa. Tunazidi kuania. Kumbuka ni 0764125573 ndani ya Tanzania. Tukizidi kufanya vizuri sana na mashine safi hii hapa. Imechezwa na mtambo na UNB pamoja na Samu Hongo. Bila kusahau wakali kibao wako ndani ya nyumba, bila kumsahau bwana Simu Niami nao yupo. Kumbuka ni episode ya pili tu ndio kwanza tunazidi kusonga mbele. Hapa ni sauti ya mjukuu mwanambamba, sauti ya Tanzania, sauti ya Simba dume. Hebu tuende katika episode ya tatu, lakini kumbuka kwanza tuko wasafi. Tunazidi kutema cheche ndani ya Tanzania.